Zoezi la usajili wa makurutu katika idara ya polisi lilianza rasmi hii leo, huku wanaoazimia kuajiriwa wakijitokeza maeneo mbalimbali nchini. Hata hivyo, tofauti na mwaka jana, idadi ya watu ambao walijitokeza kipindi hiki imepungua kwa kiasi kikubwa. Mwanahabari Hussein Muhammad na taarifa zaidi. Zoezi la kuwasajili makurutu 1,700 wa polisi lilianza rasmi hii leo katika uwanja wa City eneo bunge la Makadara. Vijana hao walionekana wenye hamu si haba kujiunga na vikosi vya polisi, ima ili ya polisi wa utawala au polisi wa kawaida. Shughuli hiyo ilisimamiwa na maafisa wa tume ya huduma za polisi, na ambayo mahitaji yao yalipandishwa hadi alama ya cha na juu katika matokeo ya KCC, ilidhihirisha idadi ndogo ya watu tofauti na hapo awali ambapo umati wa watu ulitokeza. Angalia kifua. Angalia kifua. Kifua iko wapi? Angalia kifua yako. Kifua iko wapi? Six of our card. Ni mara ya kwanza tangu tume ya huduma za polisi kuhusika katika shughuli hii ya ukaguzi wa makurutu wa polisi. Lakini kama ilivyo ada wakati huu, umati wa watu haukujitokeza. Swali ibuka ni je, mbona wengi wakaamua kususia shughuli hii? Mwaka uliopita watu waliweza kuhudhuria kwa wingi, lakini leo hii vijana wameshajitokeza, lakini idadi haikuwa kuu kama wakati ule mwingine. Pengine tuweze kujua kama kwa mfano pengine hali ilivyokuwa kule Bargoyne imeshawatia vijana baridi ama vipi? Tatizo ni kuwa watu wengi masomo yao iko chini, lakini sioni kama kuna watu wamebaki kwa sababu ya tatizo la kuwa ati kuna tisho la MRC. Kaunti tofauti zilihusika katika shughuli hiyo. Mjini Nyeri hali ilikuwa sawia, huku wengi wakiogopa maswala yaliyokumba idara ya usalama hivi majuzi, ikiwemo taswira ya vifo vya polisi zaidi ya 40 huko Baragoi. Mimi sikuweza kupata ile C walikuwa wanataka nilipata C minus, lakini niliweza kuongezea mpaka diploma. Sasa tena lakini hawafanyi consideration ya hiyo. Kule mkoa wa Pwani, kaunti ya Kwale, wengi hawakufika kutokana na wao kupata alama za chini katika mtihani wa kitaifa wa KCSE. Watu 26 kati ya watu 133 walichukuliwa. Lakini kwa washiriki hao waliokuwa na nia ya kujiunga na vikosi vya polisi, kwao ilikuwa ni kama kupanda mchongoma, kwani walizirai na kushindwa kukata utepe. Zoezi hilo la kitaifa linatarajiwa kukamilika hii leo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.